Katika video hii tutajifunza namna kuinstall virtual emulator. Hii ni smartphone ambayo una install kwenye kompyuta yako na inatumika pale ambapo unataka ufanya development mbalimbali kama vile web design, Android applications design na mambo mengine yanayohusu mambo ya programming na nini. So inakusaidia kuweza kurun applications za Android au kuweza kuirun website yako kwenye hii smartphone. Lakini pia na matumizi mengine mbalimbali kama vile unaweza kuinstall application yoyote unayoitaka kama vile WhatsApp, Telegram na ukaitumia kama kawaida wala haina shida yoyote. Kwa hiyo ni emulator ambayo inajitegemea kama nilivyoifungua hapa, nimefungua YouTube. Unaweza kufungua pia WhatsApp, ukaitumia WhatsApp. Unaweza kufungua program yoyote ambayo unahitaji. Cha msingi tu kompyuta yako iwe na RAM kuanzia GB 4 kuendelea na iwe na processing speed kubwa, ndio utaweza kuinstall emulator. Kwa kama unavyoona hapa nipo YouTube na play video za YouTube. Kwa kama ni YouTube nimeinstall na naitumia, basi hata WhatsApp pia unaweza kuinstall, na pia ina memory card yake ya humu ndani kwenye hii emulator, ambayo hii memory card itakusaidia kuweka data zako. Kwa mfano nikija back nikifunga hii YouTube application ya YouTube nimeifunga. So nikifungua application nyingine, kuna kamera, kuna files, yani file manager, kuna Google Drive, kuna phone, kuna of course applications nyingi. Kwa nikiklik file, maana hii ni file manager, na hapa kuna memory card. So nikija kwenye downloads hapo, nikibonyeza naona hii ni memory card, hii ni phone storage. Nikija kwenye memory card, nikiklik memory card, basi naona mafaili ambayo kwenye memory card ni simu ya kawaida, lakini hasa inatumika kwa ajili ya development mbalimbali za programming, web design, applications za Android pia na mingine ambayo yanafaa kutumika kwenye hii. So tuone namna ya kufanya installation kwenye kompyuta na namna kuirun. Lakini kompyuta iwe na RAM kuanzia 4GB, iwe na processing speed kuanzia 3.0 GHz, lakini iwe ni Core i5, yani processor 5 katika kompyuta yako ziwepo, Core i5, Core i7 na kuendelea. Ruhusiwi kuinstall hii kwenye dual core machine na nini 2GB za RAM, of course hautaweza kuitumia. So tuone namna kuinstall hii ambapo itakufaa kwenye development za programming. Utafungua Android Studio na imani umesha install kwenye kompyuta yako, na itapendeza kama una project yoyote ambayo ni ndogo. Kwa mfano kama mimi nina project yangu hii hapa, na chochote na kirani katika hiyo emulator ambayo ni hii. Kwa emulator hii ni smartphone hasa, lakini ni virtual smartphone. Kwa application yoyote unaweza kuinstall, no problem. Project yako ambayo utaitengeneza unaweza kaja kairani katika hii emulator kama vile unavyoirani katika simu ya kawaida, basi na huku utairani hivyo hivyo. Kwa hiyo unataka uwe na project yoyote ambayo umeshaianza kuitengeneza kama mimi hiyo nimeitengeneza, kisha naifungulia katika emulator. So ukishafika katika Android Studio, utabonyeza hii icon ya smartphone inaitwa device manager. Ukishaibonyeza, of course mimi kwa sababu nilishaibonyeza, itakuja dialog box. Mimi tayari ilishakuja hii hapa, lakini as well utaona tu sehemu imeandikwa create device. Utaibonyeza hiyo same create device. Sasa hapa unachagua device pixels. Pixel ni unaona hii ya kwangu kidogo inaonekana ni pana kubwa, ina umbo kama la Samsung. Sasa hiyo settings unafanya hapa na ni rahisi sana, just select. Kwa mfano ukiselect hii, utaona output kwamba ukishafanya installation itaonekana hivi. Kuna nyingine ndogo, kuna nyingine zina maumbo ya tablet. Kwa mfano nikija kuchagua tablet, nitachagua tablet kama hizi zinaonekana hapa. Lakini kwa sasa of course chagua phone, njoo kwenye phone. Na mara nyingi tunatumia hii hapa au hii. Sana sana hii 6.3 pixel unachagua hii. Then click what next. Ukisha click next, hakikisha upo kwenye internet connection yenye speed na inachukua bandwidth ya GB 1. Sasa kuna kesi ambayo wengi wameipigia simu, wamekutana nayo hiyo kesi, kwamba wakifika eneo hili kompyuta inaonyesha wekundu sana, kuonyesha haipo tayari kuinstall emulator kwa sababu kompyuta haijamiti minimum hardware requirements. Kama tunavyojua kuna baadhi ya software ukitaka kuzinstall kwenye kompyuta, kompyuta itakuwa ina RAM kama magame.
magame yale ya mpira na nini, RAM lazima iwe kuanzia 4 GB kuendelea. Processing speed iwe 3.0 GHz, uwe na Core i5 machine na nini, ndio utacheza game la mpira. Otherwise hiyo computer itakuwa haina specifications. Sasa hii emulator na yenyewe ina specifications zake, kwa sababu inataka RAM iwe kubwa kwa ajili ya kurun hii operating system. Kumbuka hii ni emulator na ina run Android operating system. Kwa hiyo inataka computer iwe na processor speed na iwe na speed ya storage ambayo ni RAM. Sasa hizo specifications zisipokuwa zimemeet, basi hata hii dialog itaonyesha wekundu hapa eneo hili kwamba imekagua computer, imegundua haina specification za kuinstall hii emulator. Lakini specification kubwa sana ni virtualization technology. Virtualization technology ni technology ambayo ina enable computer kuweza ku run multiple operating systems simultaneously. Yani ndio inaitwa virtualization technology. Kwa ni teknolojia ambayo inawezesha computer kuoperate, yani computer lakini kuna operating system nyingine humo ndani ya computer. Mfano wake mzuri ni kama VirtualBox ile unaotumia VirtualBox. VMware VirtualBox na yenyewe unaweza kawa na Linux, unaweza kawa na operating system nyingi umeinstall, lakini umeinstall kwenye VirtualBox au VMware. Na hii emulator na yenyewe ni operating system ya Android. Kwa hiyo ina run ndani ya Windows. Una run Android ndani ya Windows. Kwa hiyo ni virtualization technology. Sasa hii ni teknolojia ambayo lazima enable kwenye kompyuta yako ili kompyuta ikasupport sasa hizo multiple operating system kwa wakati mmoja. Kwa hiyo una-enable hii, una-enable kwenye BIOS. Unaifungua BIOS. Sasa BIOS zimetofautiana. Kila kompyuta ina settings zake za BIOS kulingana na motherboard. Kwa hiyo unaenda katika BIOS na ipo wazi kabisa imeandikwa virtualization technology, inakuwa disabled, una-enable. By then hatua pili una disable hypervisor. Kwa hiyo unakuja kwenye desktop start button kama hapa, unaandika features. Unachagua turn on window features, turn off au on window features, kisha una click. Baada ya kuiclick una disable hypervisor. Hypervisor hiyo una disable. Ikiwa enabled hawezi ukarun multiple operating systems kwa wakati mmoja. Kwa una disable, una enable virtualization katika BIOS. Hii hypervisor hii disable maana yake una uncheck tu hapa, ile tick unaitoa, unakuwa tayari. Cha pili unafungua antivirus, kisha una disable hardware virtualization. Kwa mimi nina antivirus hapa ambaye ni antivirus inatumia Kaspersky. Kwa the same procedure of course ni hapa Kaspersky Internet Security. Kwa na assume kwamba naifungua Kaspersky yangu hii hapo, kisha naenda na disable hardware. Endapo usipo disable hii virtualization katika antivirus, utegemee kwamba utakutana na error hiyo ambayo tumeiona hapa hii, na hautaweza kurun emulator, na kuna uwezekano hata magame na yenyewe usiweze kuyarani kabisa kwenye kompyuta hiyo. So nakuja hapa, nakuja katika settings kwenye hii Kaspersky, nakuja kwenye settings, alafu nakuja katika additional settings, then hapa use hardware virtualization if available, inakuwa imewekwa tick by default. Kwa una uncheck alafu na click save changes. Baada kufanya kitu kama hicho, sasa tunakuwa tuna uhakika wewe umesha enable virtualization. Unakuja ku verify kama virtualization technology imekuwa enabled kwenye computer. Una open task manager, au just njia shortcut unaandika tu task manager kwenye desktop start button, kisha unafungua task manager. Ukishafungua task manager, unaenda katika tab inaitwa performance. Unaenda katika tab inaitwa performance, kisha unaenda katika menu inaitwa CPU. Kwa sometimes inaweza kaonekana hivi usione chochote, kwa ikionekana hivi maana yake nitabonyeza more details, itaonekana hivi. Kisha nitakuja kwenye performance. Hiyo performance ninakuja ku click CPU, alafu hapa kwenye sema virtualization lazima ionekane imeandikwa enabled. Ikiandikwa disabled, basi uwe na uhakika kwamba huwezi karani hii emulator. Kwa nini? Kwa sababu virtualization hauja-enable kwenye BIOS. Kwa hii
inatumika kuverify kama virtualization technology imekuwa enabled kwenye sehemu nyingine ni kwenye computer information. Just unajua katika set desktop set button, then unaandika computer information, kisha unaangalia kwenye hii computer information, unaenda chini kwenye Hyper-V virtualization enabled, yes, kwa lazima iwe enabled. Ukikuta huko kote imekuwa disabled, unaangalia endapo hiyo computer ina support virtualization technology. Na computer kusupport ni CPU, na of course CPU nyingi sasa hivi zinatengenezwa na Intel. So kinachofuata nadhani by default computer nyingi zinakuwa enabled tu. Sema kuna case inaweza katokea ikawa ni disabled, japo ipo technique nyingine ya kuchukua hii i5 kwa i5 4590 na kwenda nayo kwenye internet kuangalia hii processor kama ina support virtualization, japo huko ni mbali sana. Mara nyingi zinakuwa ni enabled tu, ni enabled tu. Okay, so now tuna run emulator. Baada ya kuinstall na nini, unaweza kurun emulator. Sasa baada ya kujihakikishia kwamba kila kitu kipo sawa na nini huko, now unaweza kubonyeza next, inaweza ika install. So kinachofuata hapo ni next tu. Basi una download hiyo emulator yako na unakuwa kwenye internet yenye speed. Ukisha download unaipa jina, yani kwa mfano mimi hapa nikishachagua nikibonyeza next, nikija nikachagua labda ni hii hapa au hii, nikibonyeza next ina start, unaona inaanza kudownload. Baadaye itanidai niipe name hiyo application. Nitakuja kuipa name. Unaweza kaipa Nokia, mimi nimeipa name Samsung Galaxy, name haina issue yoyote. Ukishamaliza kuinstall, kinachofuata ni kuirun. Suppose mimi nina close hii current ambayo ipo hapa, just ni close. Sasa nairun ikiwa itajitegemea yenyewe kwenye window. Kuirun ni very simple, unafungua CMD. CMD ni kama command prompt. Then unakuja kutafuta path ya project yako ya Android Studio. Android Studio of course yangu mimi ni inategemea na computer yangu mimi. Unaenda katika C, unaenda kwenye users, yani unaenda katika C, this PC, unaenda hapo, unaenda katika local disk C kwa computer yangu, unaenda kwenye users, unaenda katika jina langu la computer, then inaenda katika app data somewhere. Nadhani hizi paths huwa zinafanana mara nyingi na hata kwa kutakutana na hichi kitu. Kwa hiyo app data kama uioni, ili folder limekuwa hidden. Kwa hiyo utaenda kwenye control panel kuweza kulishow by default itakuwa hidden, ili la app data inakuwa hidden. So now nakuja katika control panel, by default control panel inakuwa hivi. So unakuja kwenye category, unabonyeza large icon, kisha unakuja katika file explorer options, then unakuja kuja kwenye view hii tab, afu then unakuja kusema by default inakuwa don't show hidden files. Una click show hidden files, afu una click apply, ndio utaona ile directory ya app data inakuwa hidden. Kwa utaifungua app data, nitabonyeza local, nitabonyeza Android, nitabonyeza SDK, nitakuja kwenye tools, nitakuja kwenye bin. Humu ndo sasa tunairani ile emulator. Nitairani vipi? Nina copy hii path, na click hapo juu, na just copy, na kwenye Android Studio kwenye command prompt ninaandika change directory, yani cd, kisha na paste ile change directory. Kuchange directory kwenda kwenye hiyo path ambayo nimeonyesha hapo. Kisha una verify AVD manager ulizonazo. Kwa kuandika AVD manager list AVD, kwa nitaandika AV, nitabonyeza tab, itanisaidia hii dot button inaitoa, then naandika list AVD, of course yes, list AVD, kisha na click enter ku execute. Kwa hapo itaniletea zile AVD yangu nilipa jina la Samsung Galaxy kule kwenye Android Studio. Ni kama jina ambalo wewe mwenyewe unaweza kaamua unataka uipe Nokia, jina lolote, hata jina lako mwenyewe unaweza kaandika pale, no problem. Ili inakuwa ni kama ni variable tu. Kwa hiyo AVD manager yangu inaitwa name ni Samsung Galaxy. Hii ndo name. Kwa hapa naandika command inaitwa cd change directory dot maana yake ninarudi back
narudi back kwenye nani iliyotoka, kwenye directory iliyotoka, kisha naandika emulator -avd. Hapa naandika emulator space -avd, then naitaja hiyo avd name ndo hii name inaitwa Samsung Galaxy, kwa naandika vile vile Samsung _ Galaxy kama ilivyo, then na click enter ku execute. Hii ikija hii hapa, hii debugger hii unabonyeza cancel. Kwa Android emulator ina run hapa, so itairun alafu itakuja kuonekana kwenye desktop. Android emulator hii hapa imesha run. Kwa ile application yangu ambayo ni run itakuja kuonekana huko. So hapa naweza zoom size, just kuongeza size kidogo, kisha size imeongezeka. So na ile application yetu tu run pale kwenye Android Studio now no longer isha kwa installed humo, inaitwa Cafeteria. So nikija kuirun, so the same itafungukia hapa kwenye independent ambayo ni hii. So niki close just nakuja hapa black na just close. Naweza ngafungua YouTube, naweza ngaifungua application yoyote, naifungua WhatsApp na nini kama utainstall kwenye Play Store. Kuna namna ya kuscreenshot chochote unachokipenda hapa. Kuscreenshot unabonyeza kamera. Ukibonyeza kamera ime screenshot kama ulivyoona, alafu picha zinasaviwa hapo kwenye desktop. So kwenye desktop kuna data hapa zipo, na hiyo picha itakuja hapa kwenye desktop, utaiona. Default inaenda kwenye desktop. Kwa kuna settings kama za smartphone ya kawaida, pia kwenye settings unaweza ka change wallpaper, chochote unachokifanya kwenye simu ya mkononi, na hapo unafanya ni zinakuwa ni the same. Unaweza kaja kwenye contacts kama na namba zako za simu, files manager, kuna memory card humu pia unaweza kaja kuweka vitu vyako, lakini vinakuwa ni virtual kama inavyoonekana ni virtual emulator. Na kuizima unabonyeza hii button, unashikilia, unakuwa umezima emulator yako. So tukijaribu kuizima, una click, unaishikilia, by then no longer. Of course nikibonyeza hivi na kushikilia itakuwa ina load, kisha itazima.